Mgonjwa yule alikuwa yuko na bibi yake, na bibi yake tumemreteni hapa bado, tutaendelea kumchunguza na tuangalie hali yake ili tujue kama pia yeye ameambukizwa. Na hapa nje pia kuna maduka mengi na vibanda vingi ambavyo vimeshikana hospitali kwa kutaka kutosambaza haya maradhi. Tumeagiza vibanda vyote viweze kufungwa kwa sasa, na hao pia nao waondoke wenye vibanda ili wasiwe katika hatari ya kuambukizwa.